Na venye mnaona niko smart courtesy of Alladin, yeah? Mnajua Alladin? Alladin, imagine Alladin ndio anatengenezanga hizi nguo. Akina wanaume mnajua jeans za Levi's. Levi's. Imagine zinatengenezewa hapa Kenya na Alladin, alafu zinaenda majuu, alafu zinarudi kama tu mtumba. Kama wewe ni demu kwa karibu na mtumba, sneeze. Hachi. Mtumba hata ukue wapi utasneeze. We! Kwanza kwa matatu umekaa vizuri. Kwanza viti za nyuma zile za hivi. Ukitaka kujua umevaa mtumba, ukipita hivi unasikia siu. Juu kama mtumba kana sneeze. So kada si of Alladin. Imagine saizi now they are selling the new ones. Hapa hivi because zinaenda zinauzwa 9k, 8k jeans ya Levi's. Saizi unaweza zipata kwa stall zao. Na wako na stall TRM pale via Alladin. Na hizi nguo noma. Ndakuwa naleta zingine. Niko nazo, nimepoa za nini? Viatu nazo sitawadanganya, ni zangu. Lakini pia ni sawa, si ndio? Lakini mkopoa, niambieni na Kasmat. Thanks, it's good for my self-esteem. Hizi nimepewa na Alladin. Wanaitwa Alladin wear, wenye walikuwa wame. Hizo zingine naombanga, lakini. Hizo zingine, hata nyinyi mnajua madem tunaomba nanga nguo. Msiniangalie hivyo. Mnajua hata wewe ndani ya roho unajua hiyo nguo umevaa umeomba. Sitaki kusema, unajua mimi nime stand out nikasema hizo zingine naomba. Unajua mtu wa Mungu ni kujiongea. Ndio wewe ukiwa na nguo nyingine mzuri unaweza niitia, si ndio? Unipigie mamito uko aje, unaweza kuja kwa nguo uvae. Unajua mna wako na offer by the way kutoka March hadi 5th May, yeah. Wako na offer ya 60%. So mtumba tunaiwacha hadi 5th May uko. Mimi ni team mtumba lakini nimechenchiwa. Wako TRM. Hapo TRM first floor. Yeah, jeans ni sijui nilipewa but na nini? Ni bei, unajua, hizi hata ni vitu naweza enda nazo catwalk nazo, si ndio? Fashion show.